هيد عالمي جرجيرك يا شارقة يا دلك استجى مهارات كعربتها أيها مجالدنا ومباسة وحي كفو النساء جرجير عاف ما دو يكفى إذا سنين لحدن عرورة قاسي أو قال إن عونها لقو صمينا يوم isbitaalka guud ee gobolka xeebta ee magaalada Mombasa ku yaala ayaa waxa uu fulinayaa barnaamijka daweynta caruurtani maamulaha guud ee hay'adani Cabdi Xaliim Saalix oo ka hadlay munaasabad ka dhacday isbitaalka gobolka xeebta ee magaalada Mombasa ayaa waxa uu sheegay in 14 dhaqtar oo kal dhashay wadamada Imaaraadka Saudiiga Urdun Masar iyo Netherlands ay fulinayaan barnaamijkani ilianza miezi minne ya nyuma kwa programu ya kwanza ndio ikaeka foundation ya kuja kufanya hii nyingine ambayo ni kubwa zaidi. Tumeleta madaktari 14 kutoka UAE, Saudi Arabia, Jordan and Egypt. Tunaye specialist pia wa upande wa cath kutoka Netherlands pia yuko hapa. Na tumeona kutokana na udhahirishaji wa wale wanaohitaji matibabu haya kuwa hii shida ni kubwa sana katika nchi yetu. Na wallahi yasikitisha sana kuwa tumefika kiwango hichi bila sisi kujua kuwa shida hii imezama katika mujtamaa wetu. Na tuwashukuru madaktari hawa ambao wamejitolea kuacha shughuli zao kule kuja kufanya kazi na sisi ili waweze kuhudumia watoto wetu na hali ya shida katika umaskini na njaa na juu yake kuwa na watoto ambao ni wagonjwa. Barasaabka ismaamul goboleedka Mombasa mudane Cabdi Samad Sharif Nasir oo isna ka hadlay mashruuca aan qallinka wadnaha ee caruurta ayaa waxa uu sheegay inuu yahay mid ay aad u soo dhaweynayaan isla markaana ay rajaynayaan inuu sii socon doono, wuxuuna u mahadceliyay dowladda Stoke Imaaraadka Carabta. Shukuru madaktari wa hapa hapa Coast General na pia vile vile shirika la Sharjah Charity International ambao tumeweza kushirikiana pamoja kufanya upasuaji wa moyo wa aina mbili, upasuaji ule ambao ni wa wazi na ule mwingine ni wa minimal invasion, yani inawekwa ile pipe ndani. Qalliinka iyo daaweynta wadnaha waa kamid ah qalliimada ugu adag isla markaana kamid ah kuwa ugu qaalisan ayaa waxa ku kacaysa cala qof 1,500,000 sida uu sheegay barasaabka ismaamul goboleedka Mombasa, iyadoona la filayo mashruucan uu noqon doono, iyadoona mashruucan oo bilow ah la filayo inuu sii socon doono gobol kalena uu gaari doono. Hawa watoto wanatoka kutoka sehemu tofauti tofauti ya maeneo ya hapa. Hata nimepata kesi nyingine, kuna mmoja amekuja kutoka Baringo, kuna watoto wametoka kutoka Kwale, Voi, Kilifi, Lamu, wote wapo hapa na hapa hapa Mombasa pia wapo ambao wameweza kupata usaidizi. Kwa wale ambao kama hawa wenye kadi zao zile za NHIF hamna malipo yoyote. Lao angelikuwa wameenda hospitali ya hapa hapa ingelikuwa ni 1,500,000 takriban, na kuna baadhi ya wengine ingebidi waende ngambo India, lakini tumeweza kuyafanya yote hapa hapa bila malipo yote. Kwa hivyo ni kutoa shukrani za dhati kwa timu ya Sharjah Charity. Muhammad Abdi Bautan, Warbahinta Star, magaalada Mombasa.